good afternoon and praise the name of the Lord. I want to welcome you all into the house of our Father this afternoon. And also welcome the online viewers. And I kindly request that you share this broadcast with as many people as you can, so that we may be blessed together. And at this moment, I want us to read the opening scripture. And we shall read together. It's on your screens. Tutasoma kwa pamoja, iko pale kwenye screen yetu. Praise the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Whom shall I fear? Shout with me, none. One thing I ask from the Lord, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord. Hallelujah! And to seek Him in this temple, right here and now at Cornerstone. The Lord's right hand has done mighty things for us. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let's pray. Tuombe. Our Father and our God, in the mighty name of Jesus. Baba wetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. You are highly exalted, you are highly lifted up. Wewe umeinuliwa juu sana. We thank you for yet another opportunity to be in your presence this afternoon. Tunakushukuru kwa sababu ya fursa nyingine ya kuwa uweponi mwako mchana wa leo. And we pray that you may come and reign and have your way in this place. Na tunaomba uje utawale na upate kuchukua usukani mahali hapa. King of kings and Lord of lords. Mungu mkuu na mfalme wa wafalme. You are the reason that we are here, O God. Wewe ndiye sababu ya sisi kuwa hapa siku ya leo. And we are here to declare of your praises. Na tuko hapa ili tutangaze. We are here to declare of your victory upon our lives, O God. Tuko hapa tutangaze ushindi wako juu ya maisha yetu. Lord, we thank you even for the opportunity to hear from your word, O God. Tunakushukuru hata kwa sababu ya fursa ya kusikia kutoka kwa neno lako. When that time comes, O God, let our hearts and our minds be open to hear from you. Wakati huo utakapofika, wacha mioyo yetu iwe wazi kukusikia wewe. We thank you and we glorify you. Tunakushukuru na tunakutukuza. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Welcome to the third service. Karibu katika ibada ya tatu. Hallelujah, Lord, we've come to declare that you have done us well. Great are your workings in our lives, O God. There is no one like you, Jesus. You are highly exalted. Yeah.
soul. You've done me well. You have done me. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You have done. Thank you, Jesus. Me well. You have done me well. Come to give him thanks because of his mighty things. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. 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 Let me see the hands of the people who are full of thanksgiving in the house of the Lord. His right hand has done mighty things for us. Hallelujah, hallelujah. Oh, boy, Jehovah. Oh, boy, Jehovah.
Hallelujah.
And your teachers, we want to release you to your classes. Let us pray.
Our Father and our God, Mungu wetu na Baba wetu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, we are yet again in your presence, O Father, tuko tena uweponi mwako Baba, and we are here, O God, to commit this generation, O God, na tuko hapa kuweka watoto hawa mikononi mwako, that is set apart for you, O God, ambao umetengwa kwako wewe. Lord, this generation is blessed, O God, kizazi hiki kimebarikiwa. These children are blessed of you, O King of Kings, watoto hawa umebarikiwa na wewe mfalme wa falme. Lord, in whatever they do, O Father, they will be blessed, O Bwana chochote unachofanya utaenda kubarikiwa. And God Almighty, as we release them to their classes, O Father, tunapoachilia kwenda kwa madarasa yao, we pray that you will use the wisdom and knowledge that you have imparted in their teachers. Tunaomba kwamba ukatumie ile hekima na ile umeweka katika walimu wao, that they may learn whatever they are told, O God, ili wakaweze kujua yale wanaofunzwa, that they may learn your ways, O Father, and walk in them, O God, wakajue njia zako na wafuate wakatembee kwazo. For Lord, this is the only way that they will be victorious in this world, O Father. Maana hii ndio njia watakuwa washindi katika dunia hii. So therefore, Lord God Almighty, we release them with your blessings, O God. Kwa hivyo Mungu mkuu tunawaachilia na baraka zako. And we pray more and more your wisdom and knowledge upon their teachers, O Father. Na tunaombea hekima nyingi zaidi katika walimu wao. And upon their superintendent teacher Becky. Na hata mkuu wao mwalimu Becky. We pray that you may increase her in all ways, O God. Ukamwongezee katika njia zote. Even as she continues to minister for you, O God. Hata anapokuhudumia wewe Mungu. We bless you and we exalt you. Tunakubariki na tunakuinua. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Children, you're released to go to your classes. Watoto mmeachiliwa mwende kwa madrasa yenu. When the Lord Jesus Christ came from heaven and through his death and resurrection, our sins were forgiven. That was a happy day. And we received a song forever about our deliverer, our savior, and our healer. So we remember that day. My name is Pastor Amos Mwangi. I love the Lord Jesus Christ as my Savior. He is the Lord over my life. And no apologies. It gives me much pleasure to introduce a speaker that is going to be speaking to us shortly after the praise and worship team has given us a number. Pastor Mary Wangeshi,
Mchungaji Mary Wangeshi has been a part of Cornerstone for a long time. Amekuwa sehemu ya kanisa hili kwa muda mrefu. A great teacher of the word of God. Mwalimu mzuri wa neno la Mungu. A great preacher. Mbaye pia ni mhubiri. A person that the spirit of God is on her life. Mtu ambaye Roho Mtakatifu iko juu yake. She is going to be speaking to us. Anaenda kunena nasi. She has a word for us. Akona neno kwa ajili yetu. So be prepared and open your heart. Jiandae na ufungue moyo wako. Get ready to receive from the Lord. Tayari kupokea kwa Mungu. Immediately after the praise and worship has given us the special number. Mara baada ya kupata wimbo huu specially. God bless you. Wacha Mungu abariki sana. Hallelujah. Bwana anastahili sifa za mioyo yetu. Oh yes. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord, anastahili sifa. Shangilia. Piga kelele. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Shangilia. Sifu Bwana, sifu Bwana, wema Bwana, shangilia, shangilia, piga kelele, piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia, sifu Bwana, sifu Bwana, wema Bwana, ametukuka, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Yesu ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Falme ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Yesu ametukuka. Ametukuka milele. Ametukuka. Shangilia. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Shangilia. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Yes Lord. Wema Bwana. Shangilia. Shangilia. Piga kelele, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Sifu Bwana, sifu Bwana. Yes Lord. Wema Bwana. Haya, we go. Hey Bwana, jina lako la milele. Mungu vizazi hata vizazi. Hey Bwana, jina lako la milele. Kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Hey Bwana, jina lako la milele. Bwana, jina lako la milele. Kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Sifuni Bwana. Sifuni Bwana. Enyi watu wote mnyimidi. Sifuni Bwana. Sifuni Bwana. Enyi watu wote mnyimidi. Zaburi 150. Sifuni Bwana. Katika na kinubi. Sifuni Bwana kwa matawi na kuche. Sifuni Bwana kwa matawi na kuche. Sifuni Bwana kwa matawi.
mwenye pumzi. Kila mwenye pumzi na mkwana. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Yesu ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Falme ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka milele. Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia, sifu Bwana, sifu Bwana, Baba Bwana. Shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Sifu Bwana, sifu Bwana, Baba Bwana. Kwa matendo shangilia, shangilia. Piga kelele, piga kelele kwa Bwana. Twende chini shangilia, shangilia. Sifu Bwana, sifu Bwana, Yesu, Baba Bwana. Music. Anastahili sifa za mioyo yetu Yesu. Yesu anastahili sifa za mioyo yetu. Ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka mfalme, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka mfalme, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele. Ametukuka mfalme, ametukuka milele, ametukuka. Shangilia, shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Sifu Bwana, sifu Bwana, Baba Bwana. We give you the glory and the honor for yet another time to be in your very presence. Thank you because you have prepared a table for us. I pray break your bread. We are waiting. We are hungry for you. Tunatamaa kwa ajili yako. Even asking for you. Tunakuita Bwana. Let your word be life. Neno lako liwe na uzima. Let your word be spirit. Neno lako liwe Roho Mtakatifu. We submit ourselves to you. Tunanyenyekea chini yako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We pray with thanksgiving. Tunaomba tukisema asante. Can I hear a good amen? Sikia mtu akisema amen. Put your hands together, celebrate the Lord Jesus in the house. Shangilia Yesu Kristo katika nyumba. Hallelujah. Hallelujah. What a blessing to be back home. Ni baraka gani kwa katika nyumba tena. My name is Pastor Wangeshi Mary. Naitwa mchungaji Wangeshi Mary. Love Jesus. Anampenda Yesu. I serve him with the hope of one day spending eternity with him. Anamtumikia akiwa na tumaini kwamba siku moja ataishi naye milele. Let me also take this opportunity to thank my bishop Dr. Francis Kamau. Chukua nafasi kushukuru Askofu Francis Kamau. Giving me this chance. Kwa kumpa nafasi hii. Able to come and share with us the word of God. Ndio shiriki nasi neno la Mungu. And all the entire leadership. Na uongozi wote wa kanisa. We appreciate you. Na kushukuru sana. Thank you for allowing me. Asante kwa kumruhusu. To be here to share the word of God. Kwa hapa kushiriki nanyi neno la Mungu. What a blessing to have the first reading in the house. Baraka gani kwa na mama katika nyumba. Appreciate our first reading. Wacha tumsherekee mama wetu. Ruth Kamau.
Ruth Kamau. Thank you. Asante sana. All the labor in the kingdom. Wale kazi yote tunafanya katika kazi ya Bwana. It is never in vain. Haiendi bure. And how about you? Na wewe je? You chose to come in the house of God. Ukachagua katika kuwa katika nyumba ya Bwana. Others have stayed by back. Wengine wamebaki nyuma. But because you are here, celebrate the Lord. Lakini kwa ajili uko hapa shangilia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you for choosing to sit at the feet of the Lord. Sasa kuchagua katika mbele za Bwana. You will not be disappointed. Hautaibishwa. Because the Lord is here. Sababu Yesu yuko hapa. He has already prepared a table for all of us. Ameshatuandalia meza sisi sote. We shall go home saying. Wewe nyumbani ukisema. That the Lord has been with us. Baba Bwana amekuwa nasi. Hallelujah. Hallelujah. I bring greetings from my friend. Naleta salamu kutoka kwa rafiki zake. And my brother. Na ndugu yake. And my husband. Na mume wake pia. Professor Kangede, receive them. Amen. Amen. What a blessing. Ibaraka gani? Hallelujah. Hallelujah. Now I'm ready to share with us the word of God. Napenda kushiriki nasi neno la Mungu. And our topic is the finger of God. Na neno letu ya mjumbe letu kuu ni msingi wa Bwana. We continue from where we were in the first service. Tulipoachia katika baada nyingine. The finger of God. Kwamba kizingiti ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. I begin by saying. Niliposema. All of us we are aware that God is a spirit, he's not man. Sote tunajua kama Yesu Kristo ni roho, sio binadamu kama sisi. He is not physical. Hawezi kuonekana kwa macho. So we are not expected that he has a physical heart. Kwa hivyo tuangalie kwamba kwa tuna roho kama yetu ya binadamu. Or a physical finger like men or human beings we have. Mamwili kama wetu. But from the scripture we shall be seeing. Kuandiko tutaona. What is this? Kwamba hii ni nini? That we find in the Bible. Na pale katika Biblia. Written the finger of God. Kama imeandikwa kwamba ni mkono wa Bwana. Can you rise up on your feet as you open the Bible? Je, tuinuke katika miguu yetu tunaposoma Biblia. The book of Exodus. Kitabu cha Kutoka. We begin, let's begin with chapter number 31. Naanza 31. Sura ni 31. Exodus. Kitabu cha Kutoka. 31. 31. Amen. Amen. And verse number 18. Mstari ni wa 18. Read if you are already there. Kama uko hapo utasoma nayo sasa. And when he had made an end of speaking with him on Mount Sinai, he gave Moses two tablets of the testimony, tablets of stone written with the finger of God. Let us read it together, if you may. And when he had made an end of speaking with him on Mount Sinai, he gave Moses two tablets of the testimony, tablets of stone written with the finger of God. That is the word of God. You may have your seats. Hilo ndilo neno la Mungu, mweza kiti chini. In the presence of God. Katika uwepo wa Bwana. Even when I learned this scripture when I was preparing to come and share today. Niliposoma andiko hili kijiandaa kwa ajili siku ya leo. I thought how awesome is our God. Akajiuliza Mungu wetu ni mzuri namna gani. That before the 21st century. Kabla kuwa katika msimu ambao tuko sasa. He was the first to use the tablet. Alikuwa kwanza kutumia hizi mawe aina tablet. And the touch screen. Na simu ambazo tunatumia siku hizi. On Mount Sinai. Katika mlima Sinai. He wrote upon some tablets of stone. Akaandika katika mawe hizi mbili. Using his finger. Kutumia mikono yake. Is that not touch? Si aligusa. Is that not touch? Hallelujah. Hallelujah. Do you know there is nothing new under the sun? Hakuna kitu kipya chini ya jua. Nothing new. Hakuna kitu kipya. God did it on Mount Sinai. Mungu alifanya kule mlima Sinai. He was the first to touch the tablet. Kwa kwanza kugusa hizi mawe yana tablet. Hallelujah. Hallelujah. The only difference. Tofauti ni kwamba his tablet was stone. Kwamba ilikuwa ni ya mawe wakati huo. But he wrote upon it. Lakini akaandikia. Hallelujah. Hallelujah. With his own finger. Na chanda chake mwenyewe. So today. Siku ya leo. As we discover this topic on the finger of God. Kugundua ujumbe huu wa mkono wa Bwana machanda cha Bwana. We shall be looking at the power of our God. Tuangalia nguvu ya Mungu wetu. The expression of his power. Nguvu yake yote jinsi ilivyo. The finger of God. Mkono wa Bwana. Represented the power of God. Mimi nawakilisha nguvu ya Bwana. When he began to introduce his power in the earth. Alipoanza kuleta nguvu yake katika ulimwengu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I am amazed. Anashangazwa. How many times we pray the Lord's prayer? Ngapi naomba ombi ama sala la Bwana? Sometimes expecting nothing much. Kutarajia kwamba kuna kitu kizuri ama kitu afuna kitu vingi. Believers, Christians, kama waumini wa Kristo, we have prayed the Lord's prayer. Naomba ombi la Bwana, masala ya Bwana. Because we were tired. Sababu tumechoka. We didn't have more time. Hatuna wakati.
to really enter into prayer. Kuingia katika maombi ndani. And so because we didn't want to feel like we are guilty. Sababu tunajikumu wenyewe. Of not praying. Kwamba tuombi. We said that say the Lord's prayer as we go to sleep. Tunaamua kusema sala la Bwana alafu tunaenda kulala. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be rarara. Yako kuja na mengi. But I came to submit to us. There is more. Kuna mengi zaidi. I just muttering those ones. Ni kutaja tu kuliko kutaja tu majina hayo, neno hayo. Speaking to the disciples. Yesu akinenea na wanafunzi. After they had requested him to teach them how to pray. Baada kumwambia kwamba awafunze kuomba. He said to them. Akawaambia. When you pray, pray in this manner. Mkiomba muombe hivi aina hivi. Give them some skeleton of a kind. Akuwapatie namna ya kuomba. Our Father, thou art in heaven. Baba yetu aliye mbinguni. Hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. Holy is your name. Jina lako litukuzwe. Your kingdom come. Cha ufalme wako uje. In the earth. Hapo ulimwengu. As it is done in heaven. Jinsi ilivyo kule mbinguni. Praise the Lord. Bwana sifiwe. So when we are talking about the finger of God. Tuki nena katika kuhusu mkono wa Bwana. We are referring to that same truth in that prayer. Tunaongelea ukweli katika ombi hilo. When the kingdom of God is realized in the earth. Wakati ufalme mbingu unawakilishwa kwa ulimwengu. When the power of God begins to be visible. Wakati nguvu ya Mungu yaanza kuonekana. When we begin to see what we call miracles. Tukianza kuona miujiza. When we begin to see him subdue the other powers in the earth. Tukianza kuona akiharibu nguvu zote hapo ulimwengu. When we begin to see him render powerless the devil. Tukiona akiweka shetani kuwa bila nguvu. When we begin to see him possession his saint, the people that are called by his name. Tukianza kumuona akiweka watu ambao wanaitwa kwa jina lake. We see the finger of God also. Tunaona mkono wa Bwana pia. In the Old Testament. Katika agano ya kale. Right in the same book of Exodus chapter number 8. Katika kitabu cha kutoka hiyo sura ya 8. This is in the time when Moses was to deliver the children of Israel. Wakati Musa ilikuwa akomboa wana Israeli. From the land and the rule of Pharaoh. Kutoka kule utawala ama nchi ya Farao. After they had been there for many years. Baada kuwa kule kwa miaka mingi. They have cried. Wakajaribu. They have prayed. Wakaomba. They have waited on God. Wakangoja Mungu. 400 years. Kwa miaka 400. Nothing was happening. Hakuna kilichofanyika. Because it was not yet time. Haikuwa wakati umefika. Because God has his time to do things. Mungu ana wakati wake kufanya vitu. And when time was come. Wakati ulipofika. God called Moses. Mungu akamwita Musa. And sent him to Pharaoh. Akamtuma kwa Farao. To go and tell him. Akaenda mwambie. Let my people go. Wacha watu wangu waende. Let my people be free. Wacha watu wangu wawe huru. From your oppression. Kutoka kwenye utumwa. Let my people go. Wacha waende. And serve me. Wanitumikie. I came to submit to somebody. Kuja kumwambia mtu. When the finger of God begin to show up. Chanda Bwana ikaanza kuonekana. You know you are ready to see the power. Ndio kwamba tayari kuona nguvu. In its fullness. Wakati the power of God in the earth. Nguvu ya Mungu hapo ulimwengu. You are ready now to see. Kwa tayari kuona. The enemy concede defeat. Adui wakubali kushindwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So when Moses went to Pharaoh. Musa akienda kwa Farao. And he gave the message from God. Akampeleka ujumbe kutoka kwa Bwana. He said, thus says the Lord. Kama Mungu amesema hivi. The God of our forefathers. Mungu wa mababu zetu. The God of Abraham. Mungu wa Abrahamu. Let my people go. Wacha watu wangu waende. That they may serve me. Wani tukumikie. Pharaoh hardened his heart. Farao akakuwa na moyo mgumu. Because God had allowed it. Mungu alikuwa amemruhusu. Oh hallelujah. Hallelujah. Sometimes God will allow things. Mungu anawachilia vitu wakati mwingine. To happen. Kufanyika. That looks contrary. Kwamba yasiweleka. To our expectation. Jinsi tusijitarajia. Remember it is God who sent Moses. Mungu akamtuma Musa. And the mission was clear. Na ujumbe ulikuwa wazi. Go and tell Pharaoh. Hebu mwambie Farao. To let my people go. Wache watu wangu waende. Release my people. Waachilie watu wangu. Time is up. Wanitumikie. For oppression. Watoka katika utumwa. Let my people go. Wacha watu wangu waende. Let my people be free. Wacha wawe huru. To serve me. Wanitumikie. Praise the name of the Lord. Wanasifiwe. By the Bible records. Biblia imeandika. God had hardened. Mungu alikuwa amefanya moyo wa Farao. The heart of Pharaoh. Moyo wa Farao. So that God may introduce his power. Aonyeshe nguvu zake. In the entire land of Egypt. Katika Misri yote. I came to submit to somebody. Kuja kumwambia mtu. There is that time that comes. Kuna wakati unakuja. That God demonstrates his power. Mungu anaonyesha nguvu yake. He shows his kingdom.
kingdom upon the nations that do not know him, upon the heathens. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So that his name may be revealed, his name may be honored in the name of the Lord. So what happened when Pharaoh hardened his heart? God used his servant Moses in bringing the plagues. If you all remember, unakumbuka, the first plague, all the waters of the land of Egypt became brown. It was red. And fear came upon the land of Egypt. But what happens? Pharaoh called his magicians, his witches and sorcerers. And they came before Pharaoh. And they said, this is a small thing. We can do this. And they performed the same plague, the same kind of a miracle. And Pharaoh for a while, he thought, it is not very bad. Moses. Musa. Who do you think you are? And what happened? Moses went ahead. Musa kaendelea tena. And performed the second plague. Akafanya pigo la pili. He caused frogs. Akafanya vyura. To be in the entire land. Kuja kute from the palace. Ata to the kasi. House of the slaves. In the houses of the Egyptians. Vyumba there were Misri. Frogs all over. Na vyura kila mahali. The magicians came up again. Wale wachawi pia wakaja. Saying to their master the Pharaoh. Wakamwambia Pharaoh. Ah, this one. Hii pia. It's a small thing. Kitu kidogo. Ah. Don't be terrified. Usiogope. By this Hebrew guy. Unafanya kama hiyo. And they performed that miracle. Wakafanya miujiza kama hiyo. They were able to duplicate. Wakafanya kama hiyo. What Moses had done. Kile Musa alikuwa amefanya. And Pharaoh. Na Farao. Thought they would continue the same. Akaendelea pia. He thought they are at par. Walijua kwamba kuna pamoja. He thought the powers of the magicians. Na nguvu za wachawi wake. Was at par. Walikuwa pamoja. With the power that came with Moses. Na nguvu ya Musa alikuwa nayo. Little did he know. Hakujua. There was another power. Kulikuwa na nguvu nyingine. That was with Moses. Ilikuwa na Musa. The power of the Almighty God, the God of the heavens, Mungu wa bingu, the God of Abraham, Mungu wa Abrahamu, Isaac and Jacob. Akamwambia, lo Isaac and Jacob. Behold, akasema, on the third time, siku ya tatu, God instructed Moses, Mungu akamwambia Musa, to strike the dust. Kwamba pige vumbi. And what came out of the dust? Ili kitokea baadaye. It was rice. Ilikuwa ni Chawa. Upon all the beasts. Kwa makila mahali. Upon all people of the land of Egypt. Kwa watu wote kule Misri. And he fell for a while. Farao kwa muda mfupi. He thought, ah. Kusema, even this one. Hata hii. My boys can try. Watu wangu za kujaribu. He said to the magicians. Akatuma watu wake. Quick. Kujenda raka. Do what you do. Fanyeni yale mza kufanya. Hallelujah. And they began to try. Wakaanza kujaribu. To duplicate this prayer. Kufanya mujiza kama ule. But lo and behold. Lakini walijua. They could not. Hawakuweza. They could not duplicate that one. Wakaanza kufanya kama hii. They surrendered. Wakaanza to Pharaoh. Wakamwambia Farao. We are unable. Sisi hatuwezi. To perform this one. Kufanya kama hii. This is not ordinary. Hii si ya kawaida. This power is beyond our power. Nguvu hii imeshinda yetu. This is another power. Hii ni nguvu nyingine. We have not seen this power before. This must be the finger of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. They conceded defeat. Wakakubali kushindwa. At that level. Wakati kama huo. They said that is the finger of God. Wakaona ni kidole ya Mungu. They gave in. They gave in. Wakachoka wakasema tuwezi. In the name of the Lord. Kwa jina la Yesu. I want us to know. Nataka tujue. That even the first time. Hata wakati wa kwanza. When Moses performed the first prayer. Wakati Musa alifanya pigo la kwanza. Pharaoh knew. Farao alijua. That this is not an ordinary man. Kwamba huyu si mtu wa kawaida. This is not the performance of Moses. Hii si kazi ya Musa. It has to be the power of the God of Abraham. Nasema kweni ya Mungu wa Abraham. But you know. Hakujua. Because of the hardness of his heart. Sababu ya. The stubbornness of his spirit. He assumed that his magicians could compete with the God of Abraham in resisting the call of letting go the children of Israel from his rule and bondage. And so we are saying the finger of God will always introduce his kingdom down. His kingdom here. Oh, hallelujah. Hallelujah. In other words, mengine, when you hear ukisikia, that the finger of God kwamba kidole ya Mungu has been seen, imeonekana, has been manifested, imeweza kudhihirika, begin to be ready anza kujikoko tayari to experience the fullness
kusikia ama kuona on the demonstration of the power of God nguvu ya Mungu kuja yote upon the earth hapa ulimwengu the visible kingdom ulimfanya mambo unaonekana the rule of God nguvu ya Mungu will begin to be manifested kuanza kuonekana and men will see it na watu wataiona it will no longer be itakuwa tena in the realm of the spirit only pale katika utawala wa Mungu it will be physical itaweza kuonekana you will see this in the utaona physical vitu kwa macho ya asili hallelujah hallelujah you will see demons utaona mashetani and other powers na nguvu zingine bow before God. Wakienda chini. We will hear. Utasikia. People open up their mouth. Watu wakifungua mdomo. And begin to confess. Na kuanza kutasema. That this is God. Kwamba ni Mungu. It's a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. Who has come upon men. Ambaye amekuja kwa wanadamu. To save them. Kuokoa. To deliver them. Kuwakomboa. To heal them. Kuwaponya. To intervene for their sake. Kuweza kudhihirika kwa maisha yao. In the name of the Lord. Kwa jina la Mungu. So the finger of God. Kidole ya Mungu. Is nothing less. Sio kitu kichache. The power of God. Ni nguvu ya Mungu. Introduced in the kuonekana ulimwengu to work kufanya on behalf of his people kazi kufanya kazi kwa maisha ya watu wake see on Mount Sinai tunaona kule mlima Sinai when Moses came up the mountain alipoinuka juu kwa milima to receive the 10 commandments pokea zile amri 10 Biblia imeandika they were written ilikuwa imeandikwa by the finger of God na kidole ya Mungu mwenyewe oh hallelujah hallelujah there upon the mountain kule mlimani God Mungu gave the law akapeana hizi amri the 10 commandments hizi amri 10 remember this is 50 days ilikuwa ni siku 50 after the exodus from the land of bondage kule baada kutolewa pale baada kutolewa kwenye utumwa 50 days siku 50 upon the mountain kule mlimani and God gives the law na Mungu akaandika he communicates his will kwa sababu hii ni matakwa ya Mungu his desire hiyo tamanio lake for his people kwa watu wake and they walk together wakitembea pamoja to the land of the promise katika nchi ya ahadi in the name of the Lord kwa jina la Mungu let us see this figure tuone kidole hiki in the new testament katika agano mpya is there any place pia kuna mapigo kweli the expression of the power of God kuna mali ya nguvu ya Mungu pia is with the finger of God. Weza kuandikwa na mkono wa Mungu. Oh hallelujah. Hallelujah. Let us see in chapter number 8. Tuone katika sura ya 8. Of John. Ya Yohana. Hallelujah. Hallelujah. Remember the finger of God. Kumbuka kidole ya Mungu. Is his own power upon the planet. Nguvu yake hapa ulimwengu. When he begins to contend or to fight with the enemy of mankind. Kaweza kupigana na adui wa binadamu. To save mankind. Kuokoa watu wanadamu. To deliver. Kuwakomboa. From every oppression. Tokana na kila aina shida. And to release his own. Na kuachilia yake mwenyewe. To his perfect will. Matakwa yake mwenyewe. Oh hallelujah. Hallelujah. John chapter number 8. Yohana sura ya 8. We are very familiar with this text. Tuwajua ndiko hili sana. The woman caught in adultery. Ule mwanamke alipatikana kizini. And the Pharisees. Na Mafarisayo. They bring her to Jesus. Wanamleta mbele ya Yesu. And they begin to quote the law. Wakaanza kusema amri zao. To Jesus. Yesu ameandikwa kwa kumwambia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 8. Sura ya 8 ni Yohana. The woman caught in adultery. Mwanamke ambaye alipatikana kizini. Hallelujah. Hallelujah. Are you with me? Je, uko pamoja? The adulterous woman. Ule mwanamke alipatikana kizini. Let's see verse number 6 or number 5. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what do you say? They are talking to Jesus now. Wanaongea na Yesu. This they said testing him that I might have something of which to accuse him. But Jesus stooped down and wrote on the ground with his finger as though he did not hear. So they continued asking him. He raised himself up and said to them, he who without sin among you, let him draw a stone at her first. Number 8, again, he stooped down and wrote on the ground. Amen. Hallelujah. This is in the New Testament. Ili katika agano mpya. Where we see tunaona the finger of God mentioned. Kidole ya Mungu kionyeshwa tena. This time, wakati huu, the Pharisees and the scribes Mafarisayo ni walimu wa amri walikuwa jua wanakuja. They have come accusing this woman. Wakakuja kumleta huyu mwanamke. That she has committed adultery. Kama amepatikana akitenda tendo la amepatikana kizini. And they are quoting the law of Moses. Wakaanza kusema jinsi ilikuwa imeandikwa katika Torati ya Musa. They are telling the Messiah. Wakamwambia Mesia. The Lord Jesus. Yesu Kristo. This woman. Mwanamke huyu. He deserves to be killed, to be stoned. Anapaswa kupigwa na mawe. Because that's what the law says. Sababu Torati imesema hivyo. Jesus. Na Yesu. Bible says
he stooped down. Biblia kama Yesu akainama chini. As though as he has not heard. Kana kwamba hakuwa amesikia wakinena. And with his finger. Na kupitia kwa kidole chake. He began to write down. Akaanza kuandika chini kwenye mchanga. Hallelujah. Hallelujah. It is not told what he was writing. Ajiambiwa alikuwa anaandika nini? But he began to write down. Lakini akaanza kuandika chini. In my imagination. Yeye mwenyewe akiwaza. In my imagination. Yeye mwenyewe jinsi anavyofikiria. I am thinking. Alikuwa anafikiria. Jesus is the one who gave the law. Kama Yesu ndiye alikuwa amepeana zile amri. On Mount Sinai. Kule mlima Sinai. He was God. Upon Mount Sinai. Alikuwa Mungu mwenyewe kule mlima Sinai. He gave the law. He reviewed the law. Akapeana zile amri 10. To his servant Moses. Kwa mtumishi wake Musa. To guide the people. Aongoze watu. As they related and walked towards the promised land. Alikuwa akitambia kuelekea kile kiasi. Now he has come in the flesh. Alikuwa amekuja kwa mwili. In chapter number 8 of John. Sura ya 8 ya Yohana kitabu. And his mission is clear. Na neno lake liko wazi. To seek the lost. Kama kuja kuangalia wale wamepotea kutafuta. He has come to save the sinner. Amekuja kuokoa wenye dhambi. Hallelujah. Hallelujah. He has come so that whosoever shall believe in his name. Amekuja ni watu wapande kufanya kwa jina lake. Should not perish but should have eternal life. Kwamba watu wakuwe na uzima wa milele. And now the Pharisees and the scribes. Wafarisayo na wale watu wengine. They are very busy condemning this woman caught in adultery. Wakamleta huyu mwanamke amepatikana kizini. And Jesus stooped down to write down. Akainama chini kuandika. I imagine this thing. Alikuwa amekiwaza maneno hii. That he is writing. Kama naandika. That is no longer about the law. Sasa si amri tena. It is not the season for law. Sio kwa sio ni msimu wa kuangalia ile amri. I am here already the Messiah. Nimekuja mwenyewe mimi kama Messiah. The lawgiver, the one who gave that law on the mountain. Nilipeana zile amri kule mlimani. I am here. Niko hapa yeye mwenyewe. I am here. Mimi ndio yule. And I have come. Na nimekuja. To seek those that are lost. Tafuta wale wamepotea. As such as this woman. Kama huyu mwanamke. Son, I am here. Ndio kwa sasa niko hapa. I have come with the grace. Nimekuja mimi mwenyewe. Those days in the Old Testament. Zile siku katika agano ya kale. It was the days of the law. Ilikuwa ni siku za amri. An eye for the eye. Kwamba macho kwa macho. When you sin you are just condemned immediately. Kwamba ukifanya maovu unapigwa mara hiyo. In the book of John chapter number 1. Ndio kitabu cha Yohana sura ya 1. Came with Moses. Amri kakuja na Musa. But grace and truth. Lakini ukweli na neema. The Lord Jesus. Akuja na Yesu Kristo. So when he stooped it down. Lipo inama chini. I am sure he is saying something. Najua akasema kitu. He is communicating to these people. Anazungumza na watu hawa. That forget now about the law. Sahau sasa zile amri za kale. I the Messiah, I am before you. Mimi Mesia niko mbele yenu. I have come so that I may have mercy. Nimekuja nipate watu wapate rehema. I have come so that I may forgive. Nimekuja kusamehe. I have come to save. Nimekuja kuokoa. I have come to deliver. Nimekuja kukomboa. Oh hallelujah. Hallelujah. And the Bible says after he was done with the writing. Biblia inasema kwamba akimaliza kuandika. With his finger. Kwa kidole chake. Upon the dirt. Kule kwenye ardhi. He raised himself up. Akainuka tena. After he said to these Pharisees and the scribes. Baada kuambia Farisayo hao walimu wa dhambi. Has no sin. Kama yule asiye na dhambi. Let him be the first to cast a stone. Chakua kwanza kumpiga kwa mawe huyu mwanamke. The Bible says that he left one by one. Nasema kwamba akatoka moja baada ya mwingine. He was left with the woman alone. Akabaki na yule mwanamke. And he asked the woman, "Where are your accusers?" Akamuuliza watesi wako wako wapi? And of course there was none. Akasema kwamba wako. And Jesus saying, "Go." Akamwambia nenda. And sin no more. Usifanye dhambi tena. And she was forgiven right there. Alikuwa amesamehewa pale pale. I am saying the figure of God. Nasema kidole cha Mungu. It is that expression of the power of God. Udhirisho wa nguvu ya Mungu. Dealing with the other powers, other forces of darkness. Kupigana zile nguvu zingine za giza. Dealing with the power of sin. Hata nguvu ya dhambi. It is his power to forgive. Nguvu yake ya kusamehe. When the finger shows up. Kwamba kidole kichokea. The sinners find grace to be saved. Watu wenye dhambi wanapata rehema. The sinners are delivered. Wenye dhambi wanakombolewa. Where that power is expressed. Wakati nguvu hiyo imetokea. It is realized in the midst of the people of God. Inaonekana katikati ya watu wa Mungu. The sick are healed. Wale watu wanaponywa. And demons are casted out. Zile nguvu ya giza zinatolewa. I want to remind us of an instance. Nikutukumbushe tena. In the New Testament. Katika agano la kale. When Jesus began to cast out demons. Mungu Yesu alipoanza kutoa mapepo. And the Pharisees were amazed. Mafarisayo wakashangaa sana. And because they didn't want to accept him as the Messiah. Hawakutaka kumkubali kama Mesia. They began to say, "Hey, this man kusema huyu mtu is casting out demons. Anatoa mapepo. Using the power of Beelzebub. Akitumia nguvu ya Beelzebuli.
the prince of demons. Ule mbaya alikuwa kiongozi ya mapepo wengine. But Jesus looked at them and said, Yesu akawaangalia na kusema, after having a conversation with them, baada kuzungumza nao, if I cast demons, kama natoa mapepo, by the finger of God, na kidole cha Mungu, it means, na maanisha, the kingdom of God, kwamba ufalme wa Mungu, is at hand. Imeshakuja ulimwengu. Hallelujah. Hallelujah. It is no longer in the spirit realm only. Yako tena katika ile hali ya kiroho. It is no longer in the mouth of the prophets. Yako tena katika mdomo ya manabii. When they used to say, it shall come to pass. Sio leo kwa kusema kwamba yakuja kutimia. Fire would be born. Kwamba mtu atazaliwa. The branch of David. Kuna katika kizazi cha Daudi. From the place which is above Bethlehem. Hallelujah. Kutoka kule Bethlehem. It was no longer a prophecy. Haikuwa tena zile za kinabii. The prophecy had been fulfilled. Unabii ulikuwa baada kutimia. The Messiah had been born. Mesia alikuwa amezaliwa tayari. And so he was saying, alikuwa ameletwa. We are in that season. Katika msimu huo. Where the kingdom of God. Wakati ufalme wa Mungu. Is already in the earth. Imeshakuwa pa ulimwengu. It is operating. Imeanza kufanya kazi. The sick are be healed. Wenye watu wako bado wanapata kuona. The blind are seeing. Wenye watu wanapata kufunguliwa macho. The lame can walk. Viwete watembea. The sinners are being pardoned. Wenye dhambi wanasamehewa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But they could not understand. Lakini hawakuwa kuelewa. Because they had already rejected the Messiah. Wakamkataa huyu Mesia. In other words, what are we saying? Maneno kwa maneno mengine. When we read about the finger of God, kusoma kuhusu kidole ya Mungu, manifested or has been seen, ikionekana ama kudhihirika ulimwenguni, it is an announcement, ni tangazo, that it is indicating that expect more, expect the demonstration, sio kwamba ngoje mengi sana yakionekana, expect the hand of God to be next after the finger, ngojea mkono mwenyewe baada ya kidole, expect the hand of God to move. Ngojea mkono kwenda kutembea. And the arm of God to be stretched. Na mikono itapanda kufunguliwa. To do what he has said he will do. Kufanya yale ambayo amesema atafanya. Oh hallelujah. Hallelujah. Many a times even with the people of God. Wakati mwingi na sisi watu wa Mungu. When we are confronted with the powers of darkness. Watu wajua na nguvu ya kipepo ya mapepo. And the rulers in the heavenly places. Na mwenye nguvu kule ulimwengu. They stir up battles against us. Wanataka kupigana nasi sasa. Sometimes we are so weak. Pata tunakosa nguvu wakati mwingine. We faint. Tunakosa nguvu tunaenda chini sasa. We think that it will never end well with us. Nafikiri kwamba itaendelea vyema kwa maisha yetu. We think that we shall be the losers. Kama kwamba sisi sasa tutaweza kuendelea kwa maisha. And the enemy of our lives. Na adui wa maisha yetu. Has a habit. Hakuna tabia of preaching to us ya kutuhubiria kila wakati that shall not make it kama mtaweza kufaulu. And sometimes wakati mwingine we have handed the people who know God tumejua tumeona watu ambao wanajua Mungu behave like the devil is powerful wakionekana kama kwamba shetani ana nguvu. Oh, I came to say he's not powerful. Kuja kusema kwamba shetani ana nguvu. Oh hallelujah. Hallelujah. He has no power. Ana nguvu. The Bible says twice I have unasema mara mbili nimesikia nimesoma. That all power. Kwamba nguvu zote. Belongs to our God. Za Mungu Mwenyezi. Twice I have heard. Nimesikia mara mbili. You know when you hear once. Unasikia mara moja. Sometimes you can doubt about that. Pengine unaweza kutoamini sasa. That which you have heard. Pengine lakini umesikia. But when you hear something twice. Ukisikia maneno mara ya pili tena. I say when you hear it twice. Ukisikia mara ya pili yakisemwa. You cannot doubt. Hauwezi kukosa kuamini. What you have heard. Yale ambayo umesikia. If I called your name once. Kuta mara moja tu. You may not be sure whether I am calling you. Mimi utajua kama nimekuita mara. But I called your name twice. Kuita jina lako mara mbili. Ah, there are no doubts. Hautakuta kuamini. That I am calling on you. Kama nakuita wewe. And then with confidence you can answer. Alafu anza kujibu sasa kupitia. So the psalmist is saying. Sababu anasema. Twice I have heard. Mara mbili nimesikia. Hallelujah. Hallelujah. Not once. Sio mara moja. Twice. Mara mbili. I have heard. Nimesikia. All power. Kama nguvu zote. Belongs to our God. Za Mungu wetu. Oh hallelujah. Hallelujah. So it doesn't matter. Haijalishi. What is the battle? Ile vita. It doesn't matter. Haijalishi. Who are the rulers of ni watu wangapi watawala. It doesn't matter. Haijalishi. Who is this strong man? Nani ako na nguvu zaidi? When the finger of God shows up. Yule ambaye kionekana. Oh he begins to stop him. Anaza hakuna kitu cha kumzuia. When the finger of the Lord. Wakati kidole ya Mungu. Showed up in Egypt. Kuweza kuonekana kule Misri. He began to stop the magicians. Anaza kuwataza wale wachawi wengine. Oh hallelujah. Hallelujah. He began to stop Pharaoh. Akaanza kumkataza Farao. Hallelujah. Hallelujah. And by the 10th plague. Na kwa mapigo ya 10 lipopita. It was over. Ilikuwa imeisha. That battle was over. Vita ilikuwa imekamilika. Hallelujah. Hallelujah. It was over. Ilikuwa imeisha. That's when God shows up. Wakati Mungu anaonekana. By his power. Na nguvu zake. These other powers. Nguvu zingine
mwingine. They have to give way. Lazima watoke. They have to give way. Lazima yatoke. No matter what. Hata ijalishi. No matter how many years. Ni miaka ngapi. It was 400 years. Ilikuwa ni miaka 400. That the children of Israel. Watu wa Israeli. Was raped. Walikuwa kwenye utumwa. In the land of Egypt. Kule Misri. They had mourned. Walikuwa melia. They cried. Walikuwa melia. They prayed. Walikuwa meomba. Nothing seemed to happen. Haikuwa inafanyika kitu. Am I speaking to somebody? Wewe unaongea na mtu. You have prayed. Umeomba. You have waited. Umengoja. You have fasted. One year, 2 years, a few years, some decades, nothing seems to be happening. Hear ye the word of the Lord. When the Lord begins to show up, every other power will give way. In the name of Jesus, and the Lord will stretch his hand forth and his arm to deliver you, and you will come out of that situation. Come out. Arrive and well. Because the finger of God. It is the power of God. And there is nothing like it. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus said, if I cast out these demons. Pengine alikuwa atoa mapepo haya. By the finger of God. Pita kidole ya Mungu. Now you can be sure. Sasa unaweza kuamini. The kingdom of my father. Kama ufalme wa baba yangu. The kingdom of God. Ufalme wa Mungu. Already here. Imeshafika ulimwengu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah somebody. Hallelujah. Next time you pray. Ukiomba tena mara nyingine. The Lord's prayer. Na so ombi la Bwana. Pray with some liberation. Omba ukiwa na ufunuo. Pray with some seriousness. Omba kama unamaanisha. Abba Father who art in heaven. Baba yangu aliye mbinguni. Hallowed be thy name. Lako lipate utukufu. Your kingdom come. Ufalme wako uje. Hallelujah. Hallelujah. Ato spoendelea hapo pere. You are good. Spoendelea hapo sawa tu. Hallelujah. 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 Our Father who art in heaven. Baba yetu aliye juu mbinguni. Hallowed be thy name. Jina lako lipate utukufu. Your kingdom. Ufalme wako. Your kingdom. Ufalme wako. Come. Ufike ulimwengu. Come. Ufike hapo. Is it marriage? Katika ndoa hii. That has no peace. Amba hakuna amani. My Father who art in heaven. Mbangu aliye mbinguni. Hallowed be thy name. Jina lako lipate utukufu. Thy kingdom come. Ufalme wako uje. Your will be done. Takwa kusudi lako lifanyike. In this matter. Katika maneno haya. Is this an office? Je, ni ofisi? That is a new headache. Mbona nakupatia kichwa? You don't know whether to stay or to quit. Ujue uendelea mtoke. Hey, hear ye. The word of the Lord. Neno la Mungu. You only need the finger of God. Nataka kidole ya Bwana. The finger of God upon that office. Kidole katika ofisi hiyo. It is more powerful. Iko na nguvu zaidi. That the very senior most personnel. Kuliko nguvu zingine zote. Who is against you in that office? Naba anapigana katika ofisi hiyo. Business. Katika biashara yako. Where you want to shut the doors? Na kufunga milango. Because you think the powers of hell. Sababu nafikiri nguvu ya ulimwengu. They have against you. Imekuja kupigana nawe. And you have begun saying. Mwanza kusema. Oh, business is what you do upon now. Biashara iendelee vyema. Oh, Christians. Yeye wa Kristo. Now. Wezi fanya biashara sasa. Oh, these are so bad. Ah, vitu vimaribika. It's all over. Vitu vimaribika. Oh, let me remind you. Tena nikumbushe. God is omnipresent. Mungu yuko hapa. God is everywhere. Ako kila mahali. God is all over the place. Ako kila mahali. And he is all over the place. Ako kila mahali. By his power. Na nguvu zake. He is omnipotent. Ako kila mahali. He is with us. Ako nasi. With all power that belongs to him. Zote ambazo ni zake. To save us. Kutuokoa. To deliver us. Kutukomboa. To release us. Kutuachilia huru. From every chain. Kwa kila minyororo. From every bondage. Kwa kila fungwa. From every curse. Kwa kila laana. From every infirmity. Kwa kila mapepo. According to his word. Kupitia neno lake. The Bible says. Biblia inasema. For this reason. Kwa sababu hii. He has sent us his son. Ameshatuma mtoto wake. The Lord Jesus. Yesu Kristo. So that he may save us. Atuokoe sisi. And deliver us. Atukomboe. From the works of the enemy. Kwa kazi ya adui. I come to you today. Nakuja kwako leo. To remind us the ones of Isaiah. Neno la Isaiah. When he prophesied. Nipotabiri. In chapter number 63. Let us go there in conclusion. Tuende hapo tukimaliza. Chapter 63 of Isaiah. Isaiah 63. Let us get there from verse number 10. Sura ya 10. Isaiah 63. And verse 10 through 14. Speaking about the finger of God. The Bible says. Bila nasema. But they rebelled and grieved his Holy Spirit. So he turned himself against them as an enemy. He fought against them. Then he remembered the days of old, Moses and his people saying, where is he who brought them out of the sea
with the shepherd of his flock, where is he who put his Holy Spirit within them, who led them by the right hand of Moses, with his glorious arm, dividing the water before them, to make for himself an everlasting name, who led them through the deep as a horse in the wilderness, that they might not stumble. As a beast goes down into the valley, and the Spirit of the Lord causing him to rest. So you led your people to make yourself a glorious name. I am saying in the name of the Lord, sema kwa jina la Bwana, the finger of God, kidole cha Mungu, is that progression of the power of God, ni kuonekana kwa nguvu ya Mungu, that God begins to show his might and his power, Mungu anaanza kuonyesha nguvu yake, fighting against the enemy of his people, akipigana na adui ya watu wake. And Isaiah described, Isaiah amesema vizuri, that when the people of Israel, kwamba watu wa Israeli, as they left Egypt, walipotoka Misri, it is the holy power, kulikuwa na nguvu zaidi, who was upon Moses, kulikuwa na nguvu ilikuwa juu ya Musa, his right arm, liposa kainuka, delivered the nation of Israel, kakomboa taifa la Israeli, from the hand of powerful Pharaoh, katika mkono wa Farao, from the rule of Pharaoh, katika ukombozi wa Farao, slavery and bondage, kutoka kule katika utawala, and guided these people, na kaongoza watu hawa, through the wilderness, kupitia jangwa, towards the promised land, kwa njia kupitia kule kuelekea kule mji wa ahadi. Anaona that the Holy Spirit, kwamba Roho Mtakatifu, manifest that power in our lives, kwa nguvu hiyo katika maisha yetu. In other words, kwa maneno mengine, as we are confronted, tunapopigana by powers of darkness, na nguvu ya giza, by Satan himself, na shetani mwenyewe, by demons, the foreign angels, na mapepo malaika wale wengine, it is the power of the Holy Ghost, nguvu ya Roho Mtakatifu, who fights for us and with us, anapigana nasi, anapigana kwa ajili yetu, power of the Holy Ghost, nguvu ya Roho Mtakatifu, that binds the devil, ambaye anafunga shetani, so that we plunder him, na tuweze kumtoa, we take away what he had taken away from us, kwa yale ambayo alikuwa yetu, so that we recover, na tuweze kupokea tena, it is the power of the Holy Ghost, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, that helps us, tusaidia, to pursue our enemy, kuendelea kupigana na adui wetu, and overtake them, na kuwapita, and recover, na kuchukua tena, what they had taken from us, yale kama chukua ambayo ni yetu, over the years, yale miaka, and so I say to us in the name of Jesus, na tuambia kwa jina la Yesu, we cannot be fainted, hatuwezi kuenda chini, we cannot give up, hatuwezi kusema kwamba tuna Mungu, we cannot behave, hatuwezi kufanya like our God has no power, kana kwamba Mungu wetu ana nguvu, we cannot be talking, hatuwezi kunena like the devil is at work, kana kwamba shetani anafanya kazi, at work to do what, kufanya kazi ya nini, and at work with what, anafanya kazi gani, kufanya nini, in comparison to who, anakilinganisha na nani, our God is all powerful. Ana nguvu. Our God, Mungu wetu, is supreme. Ni Mungu mkuu. He is above all power. Ameshinda nguvu zote. Demons. Ameshinda mapepo. God the devil. Ana shetani. He is above the foreign age. Na malaika wale wake. When he arises on our behalf. Akaniuka. All our enemies. Madui zetu. They scatter. Wanalenga. They give away. Wanaenda wapi? They are all gone. Wanaachilia Mungu. To do what he has said he will do. Fanya ile bayala bali kwa msaba dafa. I came to submit to you somebody. You can believe this God again. Unaweza kuamini Mungu huyu. You can allow him to fight. Unaweza kumwacha pigane. You can allow him. Muache Mungu. To give you the victory. Kumpatie kupata ushindi. Akupatie ushindi mkono wako. Not by your arm. Sio kwa mkono wako. Not by your power. Sio kwa nguvu zako. It is not by our power. Sio kwa nguvu zetu. It is not by our might. Sio kwa nguvu zetu. It is by the Spirit. Ni kwa Roho Mtakatifu. The Spirit of God. Roho Mtakatifu wa Mungu. Who will bind the devil for us. Anafunga shetani kwa ajili yetu. The power of the Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Will deliver us. Atukomboa. Is it from sickness? Kwa ugonjwa. It is from COVID-19. Ana kwa ugonjwa huo COVID. Oh, the power of the Holy Ghost. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Will bind COVID-19. Atafunga ugonjwa huo. It is from cancer. Ana kama whatever it is, the enemy of humanity, there is enough power with God. When he introduces his finger, he allows his hand to go forth. He allows his arm to be outstretched to perform his word upon his people. I submit to us in the name of Jesus. His hand is mighty to save. The hand of God is not short that it cannot heal. That it cannot deliver. That it cannot perform miracles. He is looking for a man. He is looking for a woman. Who will they believe? Isaiah prophesied. And he is asking. Who has believed in our report? I came to ask you kuuliza, who is believing the report of the Lord? Nakubali ile neno la Mungu. Who is believing that God can do it again? Nakubali kwa Mungu anaweza kufanya tena. Who is believing that his hand
kuna nguvu kuokoa na kukomboa. Kuweka mahali niliposema na kuweka. Oh hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His finger is at work even now. Ndio kinafanya kazi na sasa. The finger casting out the demons. Kidole inatoa shetani. This finger is still healing the sick. Kidole inaponya tawagonjwa. This finger is restoring marriages. Kidole inarejesha tandoa. This finger is restoring the relationships. Kidole inaleta hata zile uhusiano. Even if somebody will believe this day. Kumbuka kiamini leo. The finger is still working. Mkono bado iko na. The hand is behind the finger. Mkono iko nyuma ya kidole. The arm is performing it. Inafanya kazi. To the glory of his holy name. Inaleta bado utukufu. I decree in the name of Jesus. Tangaza kwa jina la Yesu. Go out of this service. Ukiita ukitoka wakati baada ya. Even those who are watching us online. Wale kwenye mtandao watu wona. We can believe this God again. Uza kuamini Mungu huyu. He is omnipotent. Yeye Mungu yuko kila mahali. All power belongs to him. Mkono ni zake. His hand is too mighty. Mkono wake nafanya na kuu. His arm is too strong. Mkono wake na nguvu. He will save you. Atakuokoa. I hear the singer sang and say. Nasikia mtu akisema. He will come and save you. Anakuja kuokoa. He will come and save. Anakuja kuokoa. He will come and deliver you. Anakuja kukomboa. Save your children. You save your son. Atakuwa kijana. You deliver your daughter. Because yako. He is mighty to save. Ana nguvu ya kuokoa. He is mighty to deliver. Akona nguvu ya kukomboa. Mkono wake. It is not weak. Hey, ina, it is not short. Sio mpupi. It is power. Kwa nguvu zake. It is present. Ina, it is no longer in heavens alone. Kwa pale ulimwengu si peke yake. His kingdom. Mfalme wake. Imekuja. His kingdom. Mfalme wake. Is at hand. Iko hapa. Upon your two feet. Katika miguu yako. Rise upon your two feet. Katika miguu yako. Yes, believe him one more time. Ukiamini mara nyingine tena. That is kingdom. Kwa mfalme wake. It's right in the earth. Mfika pale ulimwengu. It's the day of the Messiah. When Jesus came down. Alipokuja chini. From heaven. Kutoka mbinguni. He came down. Akaja hapa. Took away. Akachukua. He took with himself. Akasimama mwenyewe. Our sins. Akasimama. He took. Akachukua. Our sicknesses. Ugonjwa wetu. And as he died on the cross. Akule msalabani. He said that it's finished. Akasema yote yameisha. Every debt is paid. Kila kitu kimelipwa. Every debt is paid by the blood. Deni limelipwa kupitia damu. By the blood of Jesus. Damu ya Yesu Kristo. You can experience this power. Unaweza kusikia nguvu. Because of the blood. Sababu ya damu. Damu ya Yesu. You can experience this finger. Unaweza kuona mkono huu. The finger of the power. Kidole ambacho kina nguvu ya Mungu. Because of the blood. Nguvu ya damu. Because of the blood. Sababu ya damu. Raise your hands to him this day. Mkono wako sasa hivi. Yes, we believe him. This one more time. Kwa sasa mara nyingine tena. Ore karababo shanta na makai. Rekere babo zeka. Marababo shanta na makai. Abba Father. Abba Father. Thou art in the heaven. Thy kingdom come. Watch upon wako uje. Thy will be done in the service. As it is done in heaven. I have spoken your word. Tushaongea neno lako. As you put it in my heart. Ndio katika kinywa changu. And now I pray. Na nimeomba. Oh my listeners. Oh wale wasikilizaji. Within the service and on. Hapa katika kanisa. That God. Kwamba Mungu. Up. Mungu. Show up. Yonyeshe. Show up for them. Yonyeshe Mungu. In their presence. Katika maisha yao. When they have been confronted. Wale by the forces of darkness. Wale wamekabiliwa na nguvu ya giza. By demons and devils. Mapepo na shetani. Yonyeshe. Our Father. Oh Mungu. Oh mighty God. Oh Mungu mkuu. Yonyeshe. In that marriage. Katika ndoa. Yonyeshe. In that office. Katika ofisi. In that marketplace. Katika pale. Where demons. Wale mapepo. Have contented. Mashatu we do our people na nguvu yako ya pray in the name of Jesus kwa jina la Yesu that as you did it eh Mungu live in the days of Moses wakati wa Musa we have done it in our days fanya katika wakati wetu do it again this afternoon fanya tena jioni ya leo stop the enemy fanya tena Mungu in the name of Jesus kwa jina la Yesu stop the enemy ujionyeshe in the name of Jesus kwa jina la Yesu now sasa show yourself ujionyeshe with the power to heal na nguvu ya kuponya anza kuponya ponya kila mtu in the sanctuary okay And those watching us online, wale kwenye mtandao, kwa jina la Yesu, nataka uponyaji wako, kwa jina la nguvu zako, uweze kutoa, every pain, Mungu, every affliction, kila kitu bwana, kwa jina la Yesu, every infirmity, kila magonjwa, anza kutoa, by the finger of God, na kidole ya Mungu, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, those who are sick in hospital, wale kwenye hospitali, and in the homes, wako kwenye nyumba huko, even with COVID-19, na kugonjwa kwa COVID-19, by the finger of God. Kidole ya Mungu. Anza kuanza. Anza kuponya. Anza kuwa huru. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Oh man of sickness. Kila magonjwa. Kansa. Saratani. Sugar. Kila magonjwa. Diabetes.
hypertension. We curse you tunatoa by the finger of God in the name of Jesus. Be destroyed. Tunavunja, leave in the name of Jesus. All manner of bondages, kila mana ufungwa, we address you this day. Tuambia sasa, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Be broken. Vunjwa sasa. Loose the people. Kwa jina watu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Oh, president. Oh, upon our children. Because of joblessness. Kwa jina we address you today. Tunajua leo. By the finger of God. Loose our sons. Loose our daughters. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You will not oppress them. You will not put them into drugs. You will not misuse them. We cast you out in the name of Jesus. We cast you out from our husbands who are not born again. We cast you out by the finger of God from our wives, from the children, in the mighty name of Jesus. At this day, we announce the kingdom of God is within us, is with us, and in the Lord we are more than conquerors in Christ Jesus. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. Go before your people now. Open it. Even this week that begins tomorrow, oh Lord our God, oh, Mungu wetu, let your kingdom walk with your people, let the finger and your heart mkono wako, and your arm raise your people to praises and of prosperity, to praises of enlargement, to praises of increase, in the name of Jesus. The same finger that was with Moses, I pray in the mighty name of Jesus, forgive jobs to the jobless, in the name of Jesus. Heal businesses, will heal businesses in the mighty name of Jesus. Oh, rekarababo shanta, rakarababo zika, nothing missing. And nothing will be broken upon these your people. Oh, we worship you, Lord. And we adore your holy name. There is none like you. Oh, Yahweh Adonai. There is none like unto you. We worship you, Father. We adore your holy name. Let your people not fear again. There'll be no fear. There'll be no worry. There'll be no anxiety. Because now we know the kind of God who is with us and what he can do. And he alone stops the enemy for us. Blessed be the Lord. For we shall not be afraid. We shall not be afraid. We go home assured. If this God be for us, who can be against us? If this God be with you, oh child of God, you cannot fear again. He is with you. He is in that marriage. Hold on a little more. He is with your son. Don't give up yet. Oh, Rimazaya. We give you worship and we give you glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Lord. Asante Bwana. For hearing our prayer. Musikia ombi letu. In Jesus' precious name. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. It is done. Mifanywa sasa. Allow him. Mwachilie. He will stop every enemy. Atakataza kila adui. He's one figure. It's more powerful than all the forces of darkness coming together against you. Has the Lord blessed you? Appreciate him one more time. Celebrate him! Hallelujah! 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 We want to worship him right away with our tithes and the love offerings. I can see we have envelopes all over the place. Can you pick the envelope you require? Put your tithe right there, your love offering, your gifts that you brought to the house of God. There is also some cards.
where we request to write us your name, your phone number, the name of the children you came with, so that we are able to minister you better, and to reach out whenever we think about you and we are praying for you. Hallelujah. Hallelujah. Yes, and as you continue in giving, our online viewers, the details in and the ways in which you can give are there on your screen. Wale ambao wako nasi kwenye mtandao kuna njia za kutoa hapo kwenye screen yako. So you can continue doing that. Endelea kufanya hivyo. And we have so many of you watching online. Tuna wengi ambao wamekuwa nasi kwenye mtandao. And I want to take this opportunity to appreciate you. Nachukua nafasi kupongeza sana. And just mention a few names. Kutaja tu majina machache that I have here. Ambazo ninazo hapa. We appreciate you, Regina Kiroe, George Shikejo, Maureen Kadiga, Kelin Kisembo, Susan Wanjiru, Esther Mumbi, Miriam Jambi, Carol Mgasa, Lois Finas, Wakagondu Francis, Brenda Okos, Gatonda Lona, Collins Harrison Othiambo, Lillian Birungi, Mary Joroge, Mariam Moria, Bwire Stephen, Jeremiah Olem, Parulua, Veronica Gitao, Eve Kamau, and so many more watching online. We appreciate you. We appreciate you, and may the Lord bless you for continually tuning in online and joining us on our Facebook and YouTube platforms. We continue to encourage you to join us online for our different programs that are broadcasted to us Tuesday through Friday. We have online services in the afternoon, 12:45 1:45, and we are all welcome to join online and even come here in the sanctuary and worship the Lord together. I would also like to inform us that the event, A Call to Worship Afternoon, is just about to begin. It's happening here in this sanctuary. And this event is hosted by our pastor and bishop, Dr. Francis M. Kamau. And the ministry team is led by Pastor Isaac Kahora. Isaac Kahura. And they have all invited us to join them as we worship the Lord and come together and just appreciate the Lord for what he has done for us and for who he is in our lives. So you're welcome to join us and may the Lord bless you. Thank you. Amen. We can all in preparation to give to the Lord our tithes and our love offerings. And let us pray together as we raise that envelope to him. Father God, in the name of Jesus, Baba kwa jina la Yesu, we honor you for the privilege and the honor to come and worship you with our substances. We know it is an opportunity for us to receive blessings from above. And I pray for every tither and everyone who came with love offerings and other gifts to this church and to this sanctuary. Those who are giving online, oh God, watch over your word and perform it upon their lives. Let your blessing rest upon their homes and upon their working places. And we pray that they shall prosper even in these last days. Even as you say that the just shall live by faith, I pray that word will go forth and produce fruits in the businesses of these women and men. As they have given by faith, they have paid their tithes by faith. They support thy work in this ministry and church by faith.
kazi yao, I pray in the name of Jesus naomba kwa jina la Yesu, that you shall cause them to see your hand of faithfulness as you increase them and multiply them, kuongeza zaidi, as you open new avenues kufungua kila aina njia, so that they will have more than enough, uweze kupata zaidi wanayotaka, lacking in nothing, wakiwa na yote Mungu, because you are faithful, wasipokosa kama wakosi kitu Bwana, because you are faithful, sababu wewe ni Mungu mwaminifu, and so we give back this that you have given to us, yale mambo tupatia Mungu, the tithes and the love offerings, fungu yetu ya 10 na sadaka yetu, tukitoa zote, in the name of God the Father, jina la Baba, God the Son, jina la Mwana, and God the Holy Spirit, Roho Mtakatifu, amen, amen, and amen, amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And amen. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the presence of our Father forever and ever. Amen and amen. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord fight your battles by His figure. In Jesus' name. Ameni bariki, ameni bariki, ameni bariki mimi, ameni bariki, katika jina lake Yesu, ameni bariki, katika jina lake Yesu, ameni bariki, oh ameni bariki, ameni bariki, ameni bariki leo, ameni bariki, katika jina lake Yesu. Ameni bariki katika jina lake Yesu, ameni bariki, oh ameni komboa, ameni komboa.